Kama wewe ni mtu mzima na huja jitolea kamwe kutafutia wa Kenya mema. That is if you have never sacrificed for Kenyans. Wewe hutaweza kuweka masilahi ya wa Kenya mbele na ingine nyuma. Na tujue siasa si matusi. Usa sera zako. Usa sera zako. Usituuzie matusi. Na tuonyeshane heshima. Kama unataka ugavana, usituzi gavana sababu unahitaji hiyo kiti na hutataka kutusiwa wakati utaikalia. Kama unataka urais, heshimu hiyo kiti sababu ukikalia. Sababu ukikalia, utahitaji heshima. Tena tuelewe, hakuna mtu atahama Kenya. Na kiti itakaliwa na mtu? Kumbuka heshima sio utumwa.